Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya chocolate bar ice cream. Kwa ajili ya hii recipe utahitaji nusu lita maziwa, nusu kikombe sukari, waweza kupunguza sukari lakini usizidishe. Thuluthi mbili ya kikombe maziwa ya unga. Vijiko viwili vikubwa corn flour ama corn starch. Changanya vizuri na uwashe moto. Endelea kuchanganya na upike paka iwe nzito. Usiwachilie mkono kwa sababu ukiwachilia mkono itaanza kufanya madonge madonge kwa sababu tumeweka corn flour. Ikishakuwa nzito, zima moto wako, toa kwenye moto, weka vanilla nusu kijiko kidogo na uchanganye vizuri. Uzito wa mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi unavyoona kwenye video. Utawacha ipoe kidogo kisha utaweka kwenye ice cream mold zako. Kisha unaweza ukafunika na aluminium foil kama ninavyofanya, ama unaweza ukaweka vijiti ambavyo vinakuja na ice cream mold yako. Mimi ninafunika na aluminium foil kisha nitaweka alama za kutia vijiti vya ice cream. Nitawacha ipoe kidogo alafu nitaweka kwenye freezer kama masaa sita ama paka ishike donge. Na sasa baada ya kama masaa sita nitaweka maji ya moto kwenye bakuli, kisha ninaweka bakuli nyingine juu yake na ninaweka milk chocolate gram 300. Pia waweza ukatumia dark chocolate. Alafu nitayusha chocolate yangu na nitakuwa ninakoroga mara kwa mara. Chocolate yako ikishayeyuka, weka vijiko vitatu vikubwa mafuta. Mimi niliweka hapa lakini sikuonyesha. Alafu weka kwenye glass. Na mimi niliwacha ipoe tu kidogo, sikuiwacha paka ipoe sana. Nimetoa ice cream yangu kwenye freezer na nitawacha kama dakika tano. Alafu baada ya dakika tano nitaanza kuzitoa kwenye mold zake. Kisha nitadip kwenye chocolate niliyoyusha. Na baada ya kuidip kwenye chocolate utaishikilia kwenye mkono wako kama sekunde 20 kwa sababu tunataka hii chocolate ikauke. So kwa ajili ice cream ni baridi, itakauka kirahisi. Na ice cream yako ama choco bar ice cream zako ziko tayari. Please, kama huja subscribe katika channel yangu, please subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikipost video mpya. Pia like hii video. Asante, bye.